Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa majina naitwa Isaac Mwasilu. Ni mkazi wa kata ya Yela hapa Mbeya mjini. Nina mtoto wangu wa tatu, ni mtu mzima, ni wa 88. Amepotea katika mazingira ya kutatanisha sana. Kwanza tarehe moja mwezi wa 11 2013, maskari walikuja nyumbani kwangu, wakamkamata huyu kijana wangu wakisema kwamba ni jambazi. Lakini baada ya kumkamata huyu kijana, wakaenda naye polisi. Ilikuwa ni asubuhi kama saa 4. Ilipofika mida ya saa 5, walikuja na defender ya polisi. Yule kijana alikuwa na kigari chake kidogo tu aina ya Corolla. Wakampeleka kule pamoja na hilo gari. Lakini baadaye nikaenda mimi polisi. Nikamfuata yule aliyekuwa mpelelezi wa ile kesi. Kwamba kuna nini? Akasema mzee utajuaga huko huko mahakamani. Baada ya muda wakampeleka wakampa kesi ya unyang'anyi. Wakasema kwamba huyu kijana alinyang'anya, alishirikiana na wenzie, walimnyang'anya mtu mmoja gari lake pale Iunga. Lakini baada ya hayo tumeendelea na ile kesi sasa, kwa sababu ilikuwa ni ya kubambikizwa. Kufika mahakamani walishindwa kupata ushahidi. Kwa hiyo mtoto alikaa miaka miwili ndani kuanzia 2013, amekuja kutoka tarehe 7 mwezi wa 8 2015, baada ya askari kukosa ushahidi. Lile gari likaja likaonekana linatumiwa, sivile nimtaje jina bali mnawafahamu wote. Nikaja nikalikuta lile gari linatumiwa na askari mmoja anaitwa Daniel Chikoromo. Amelitumia kwa muda wa miaka 7. Siku inaisha ile kesi tarehe 7 mwezi wa 8 2015, askari ambaye alikuwa amewabeba wale maabusu kutoka magereza, kwa sababu ilikuwa ni chamber court, kwa hiyo hakuingia ndani yule askari. Lakini wakati tunatoka akamuuliza kijana wangu vipi, akasema kesi yangu imeisha. Kwa hiyo akasema njoo, nikaenda na mimi. Akasema sasa hivi leo hii uende kwa Daniel ukachukue gari lako. Nikasema nikushukuru sana kijana. Lakini baadaye mtoto akaogopa kwamba hiyo ni mwaka gani? Ni mwaka 2015. Alikamatwa 2000 tarehe 1 mwezi wa 11 2013. Sasa hiyo ni baada ya alishatoka nje. Ehe, akawa ametoka kwa kesi hiyo. Lakini mwaka 2019, ilikuwa tarehe 19 mwezi wa 12. Kijana wangu ametoka pale asubuhi, anafika maeneo fulani tunaita Southern Secondary School hapa. Akakamatwa na askari ambaye alikuwa ni OCCID. Sijui kama naruhusiwa kumtaja jina mheshimiwa. Anaitwa Rambano, afande Rambano. Ndio aliyemkamata kijana wangu hapo. Alafu amemkuta ana shilingi milioni 1,200,000 mfukoni. Lakini siku ya kumpeleka mahakamani alimpa 200,000. Kwa hiyo milioni 1 mpaka vinavyozungumza hakurudisha. Alafu akampa kesi ya mauaji. Kwamba aliua sehemu moja sivile inaitwa Suma huko Tukuyu. Lakini ile kesi imetuchukua miaka miwili mheshimiwa. 2019. No, 2021. Namshukuru rais wangu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Mungu alimuongoza tu kwamba magereza kuna watu ambao wameonewa. 2021 ndipo alipotamka kwamba wale wote ambao hawana kesi watoke, watolewe. Ulikuwa ni mwezi wa 9, 2021. Nimesahau tarehe. Ilikuwa kwenye tarehe 10 au 11. Tarehe 16 mwezi huo huo walimtoa mtoto wangu.
nikapata nguvu kwamba sasa naam, kumbe nimempata sasa mtetezi wa wanyonge ndio Samia. Ndio nikamchukua mtoto wangu sasa nikaenda naye polisi kwa RPC. Wakati ule sio huyu Benjamin, msinielewe vibaya jamani. Nitamtaja jina kwa sababu ninalazimika hivyo, maana nikisema RPC watu watapeleka mawazo kwa Benjamin. Sio Benjamin. Alikuwepo anaitwa Yuri Kimatei. Huyo ndio mwenye mipango yote. Nikaenda kulalamika, ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 10 2021. Nikamwambia kamanda, mtoto wangu alinyang'anywa pesa na afande fulani kama nilivyotaja. Kwa madai sasa ni pesa. Ilikuwa ni na pesa na gari. Gari mheshimiwa naona mpaka sasa iko polisi. Sasa ambaye anakuwa anaitumia Daniel Chikolomo. Alikuwa anitumia Chikolomo. Lakini kufikia baada ya kwenda kulalamika hiyo tarehe 20 sasa ndipo ya kwanza mama. Nilipoenda tarehe 20 kulalamika kwa RPC. Akasema, nikasema unawafahamu hao maaskari? Akasema ndio, nawafahamu. Nikasema mmoja hilo gari anayotembelea ni mtoto wangu. Mwingine huyu ana pesa. Nikamweleza. Akasema sasa unataka nini? Nikasema nikuombe sasa huyu kijana alalamike mbele yao. Akasema sawa. Lakini inawezekana umemlea vibaya mtoto wako, na mtoto mlea vindivyo ya kuwavyo. Nikasema nakushukuru. Lakini naomba unitie na wewe hao unaoongoza, maana na wewe ni watoto wako hao. Kumbe na mimi sasa aeleze mtoto wangu walichomnyang'anya. Akasema sawa. Tuonane. Leo saizi wako kwenye majukumu. Nikamwambia hamna shida, hata kama ni kesho ni lini wewe niambie. Akasema saa 7 mchana. Saa 7 nikaenda na kijana wangu pale. Nilipofika pale nikawakuta kweli Danieli na Danieli mwenyewe ninemlamikia na mwenzie. Wakaongezeka maaskari wawili tena. Wakasema mzee ndio uliyokuja kuonana na kamanda asubuhi? Nikamwambia ndio. Wakasema sasa kamanda ana majukumu mengine, kwa hiyo huwezi kuonana naye. Nikasema ninawaombeni, ikiwezekana nionane naye. Wakasema pana, ila utaonana na sisi. Wakalazimisha itabidi niwasikilize. Mtoto wangu akaeleza. Nikauliza mbona Daniel na Rambano nimewakuta hapa mko nao, kwa nini sasa wanaondoka tena? Maana kamanda aliniahidi asubuhi kwamba tutaonana, nikawaita na kweli nimewaita, nimewakuta. Akasema wakasema ni utaratibu tu, tutakusikiliza alafu baadaye tutamwambia nani hii kamanda. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo kijana wangu akaeleza, tukamaliza pale. Wakasema tutakuiteni kesho, tumpe mrejesho kwanza kamanda. Nikasema sawa. Na kweli niliporudi nyumbani sasa tumeachana pale, wakasema tutakuita. Sasa kesho yake siku hiyo nafika nyumbani, akanipigia simu kamanda Matei, mzee basi nilikuwa na majukumu mengine. Aha. Naomba sawa sawa. Basi nichukue ya msingi mheshimiwa waziri. Leo hii hatua ya leo. Hatua ya leo baada ya hayo yule askari ambaye alikuwa anatumia gari la mtoto wangu sasa wakakutana na kijana wangu njiani, akamwambia kwa 10 nipeleke kwa bosi wangu na kupoteza sasa hivi. Aliongea hiyo ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 11 2021 hiyo. Kesho yake ametoweka mpaka hivi ninavyozungumza mtoto. Hayupo kabisa. Kwa hiyo walimchukua kwa njia ya mateka. Lakini baada ya hapo mimi nikapiga simu na mtafuta mtoto wangu, wakapokea. Wakaniuliza wewe ni nani unayepiga simu? Nikasema mimi nina shida na huyo mwenye simu mlioshika. Yakawepo maswali ya polisi pale, nikakata simu. Kuna siku tena wakaja wakanipigia simu wao wenyewe, kwa ninayo namba yao. Wakanipigia. Wanasema uko wapi? Nikasema aha, nipo nyumbani. Kwa hivyo tumeendelea hivyo mpaka ninazungumza hivyo mheshimiwa. Nimehangaika na RPC Yuri Kimatei mpaka ameondoka. Sana sana siku anaondoka aliniita. Akasema sasa kwa sababu ninaondoka na kuita, akaniita akasema mwenzangu aliyekuja hapa akufahamu, wakati unaendelea kufuatilia jambo la mtoto wako. Mheshimiwa yuko hapa anatanikumbuka. Tumefika pale kweli, tukaingia mle ndani, mheshimiwa Kuzaga akatukaribisha, akaanza kumweleza kwamba huyu mzee alikuwa na tatizo moja mbili. Alafu na gari la mtoto wake nilishalikamata. Mheshimiwa akamuuliza ulikamata liko wapi? Kwanza akamuuliza ulikamata wapi? Akasema kwa Dani. Sasa Kuzaga alikuwa mgeni, hawezi kujua Dani ni nani. Akasema haya. Sasa
Eh, kama ulishari kabati ilo gari, si basi tumipe majibu mzee. Lakini Matei akapiga chenga kabisa. Shahidi yangu yuko hapa. Kwa hiyo mtoto wangu amepotea katika mazingira hayo, nimehangaika, nimeenda kwa mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa mkoa, kwa ngazi ya wilaya sijaenda. Kwa mkuu wa mkoa nimeenda mwaka mzima sasa hivi umeisha. Sipati jibu. Hamna jibu kabisa. Sielewi kama walimuua au yupo, sijui. Kwa hiyo ndio kilio changu mheshimiwa nani waziri mkuu. Nikaona maadamu mmefika, ndio maana naona nabishana nao hapa kwa sababu wote hao nimekutana nao. Sasa wanaponivuta kwamba twende tuzungumze tutamaliza, nimeona kwamba pana nilie kwako mwenyewe. Ukishindwa wewe, mimi nisaenda kulala nyumbani nife kabisa. Ndio njia pekee kwa sababu sina jinsi. Haya, asante. Nashukuru sana mheshimiwa mkuu. Nisikilize. Basi wape majina yako hao wasaidizi wangu. Alafu tutakutana na mkuu wa mkoa. Wape majina yako, address yako, namba yako ya simu, alafu tutashirikiana. Haya, baada kwa haya ya mzee ameeleza, tumemsikia. Nirudie tena kuwashukuru wote ambao mko hapa, kuanzia mheshimiwa waziri wa kilimo, mheshimiwa Bashe, mheshimiwa waziri Ulega, makatibu wakuu kwa uratibu wa jambo hili. Nimshukuru pia mheshimiwa waziri Bashungwa kwa kuwa nasi kwenye matukio haya, waheshimiwa wakuu wa mikoa kwa usimamizi mzuri. Muendelee na hili, tunaamini bado mko hapa kwa muda mrefu mpaka atakuja mheshimiwa rais. Na mimi niwatakie mapokezi mema na maonyesho mema na ufungaji mwema wa maonyesho yetu. Waheshimiwa wakuu wa wilaya pia nawashukuru, muendelee vizuri. Wakurugenzi wote wa taasisi mbalimbali ambao pia mmeshiriki kwenye haya maonyesho, na wana maonyesho wote ambao mnaendelea na maonyesho haya ya wakulima, wafugaji na wavuvi, kila mmoja kwa sekta yake, na wale ambao wako kwenye sekta binafsi. Na jinsi siwezi kuacha kuwashukuru wana Mbeya, kiongozwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa bwana Homera, mheshimiwa Homera, ambaye pia anaendelea kuratibu. Nimeona idadi ya watu kutoka huko barabarani wote wakija hapa, na idadi ya watu wanakuja kuona ni kubwa. Naamini idadi hii itakuwa kubwa zaidi siku atakapokuja rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia anatarajia kuja hapa siku ya 8. Lakini washukuru wana hamasa kwa kuendelea kuifanya Mbeya kuwa hai. Uwepo wenu unatia mchango wa kuhamasisha eneo hili na lionekane kuwa hai. Niwashukuru tena wote kwa ujumla wenu. Niwatakie maonesho mema. Niwatakie maandalizi mema kumpokea rais wetu 8. Hakika Mwenyezi Mungu atatujalia na maonyesho yetu haya yataendelea kupata nguvu zaidi. Asante sana, niwashukuru wana habari kwa kazi nzuri ya kutoa taarifa ya uwepo wa maonyesho haya ambayo wakulima wote, wafugaji na wavuvi nchini na wajasiriamali wanaendelea kufuatilia kupitia vyombo vyetu vya habari ambavyo nyie mko hapa mnaendelea kupitoa. Baada ya kusema hayo, asante sana. Na watakia kazi njema. Ya, asante sana. Tunaomba mheshimiwa waziri mkuu, picha moja tu ya ukumbusho hapo, naomba uteremke hapo chini. Mawaziri wao upande wa kulia, wakuu wa mikoa wao upande wa kushoto, pamoja na balozi wetu na mkuu wa mkoa wa Karonga kutoka Malawi. Wengine mtakuja hapa juu, tafadhali mje kwenye safu ya juu. Makatibu wakuu, naomba mje safu ya juu huku. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na katibu, naomba msogee. Picha moja tu. Wengine wote njoni huku juu tafadhali. Naam. Na baada hapo sasa nitaomba wote tuelekee kwenye nafasi zetu, kwa maana ya kuacha njia wazi. Waheshimiwa wabunge, msogee hapa. Lo. Sio kanishtaki kwa mheshimiwa, tulia kule bungeni.
Naam, mizozi tunalofuata hivi sasa ni picha kama unavyoona mtazamaji wa TBC1, ni waziri mkuu akipiga picha ya ukumbusho mara baada ya hotuba yake ambayo imejikita katika kuelezea hatua ambazo zimefikiwa na Tanzania na namna Tanzania imeweza kupiga hatua katika swala zima la kilimo, lakini sasa anaaga viongozi na anapiga picha na balozi Lady Stegani, balozi wa Namibia ambaye amefika hapa na yupo katika maonyesho haya, na anaenda pia kupiga picha na mkuu wa mkoa wa Karonga. Kumbuka hii ni nchi ya Malawi, mkombo uko jirani kabisa na Tanzania. Waziri mkuu ameweza kueleza mambo mengi sana muhimu. Swala kubwa ni swala zima la mikopo, kuhakikisha kwamba mikopo taasisi za fedha zinaweza kupunguza basi riba kutoka 9% hadi 7%, lakini pia akiweza kutoa rai mbalimbali katika swala zima la wizara kuhakikisha kwamba upatikanaji wa mbolea, na akielezea pia kuna wawekezaji tayari wameshaonyeshania kuwekeza hapa nchini katika swala zima la mbolea. Kumbuka mwekezaji kutoka Urusi, na kama nakumbuka pia waziri mkuu alikuwa katika ziara ya hivi karibuni huko nchini Urusi kwa ameongea na mwekezaji wa mbolea. Anaongea hivi sasa na mkuu wa mkoa wa Ruvuma huyo Kanali Tobias Laban na viongozi mbalimbali, akiwashukuru na akiwapungia mkono wale wote ambao wamejitokeza. Ilikuwa ni ziara ndefu ya ukaguzi katika mambo mbalimbali ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Na amezungumza mengi sana muhimu. Niseme tu mtazamaji wa TBC1, sisi hatuna la ziada hapa katika viwanja hivi vya John Mkangale, ambapo hii leo tumeshuhudia ni ziara hii ya waziri mkuu Kassim Majaliwa, ambayo mama kwa hakika imekuwa ni ziara ya manufaa, akielezea masuala mbalimbali muhimu, lakini pia swala kubwa la maonyesho yake ya kimataifa kama ambavyo ulivyosikia ombi la speaker Dr. Tulia Axon ameweza kuelezea kabisa kwamba eneo hili basi liendelee katika shughuli za kilimo hata kama maonyesho haya hayapo, ili basi kupata ile picha ya kimataifa, na ombi hilo limeweza kukubaliwa kwa sababu kama unavyofahamu maonyesho haya basi kwa namna moja au nyingine yatakuwa kimataifa. Na bado gari ndio linaondoka hivi sasa na wageni mbalimbali ambao wamefika hapa na wanaondoka. Ama kwa hakika ilikuwa ni siku nzuri sana. Nikwambie tu mtazamaji wa TBC1, tupo hapa mbashara na tunamaliza matangazo haya. Basi mimi naitwa Anwar Mkama, kwa niaba wenzangu wote asante na kwaheri. Asante sana Anwar Mkama kutoka mkoa wa Mbeya katika maonesho ya 88. Ama hakika tumeshuhudia mengi leo, imekuwa ni siku ya wakulima, lakini ni maonesho ya wakulima haya, tunataraji kuna mengi ambayo tutaendelea kuyajua kutoka katika maonesho hayo, lakini zaidi kutoka kwa namna ambavyo serikali imeendelea kuwezesha wakulima basi kuweza kulima kwa tija ama kufanya kilimo kwa tija kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Kufika hapo tumefika tamati ya matangazo haya, ni kutakia tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa TBC1, ukweli na uhakika.